kaka. Uliza kwamba na watu na watu kweli, yani hapo mwendo wa ndege huo mwewe. Yes, of course tunaenda of course na kwa kipekee lazima tuwete shukrani kwa Mungu. Mungu jana ameamua kufanya miujiza ambayo nilikwambia. Mungu hawezi kutuacha sisi watu kabia milioni 61. Kilio chetu na sala zetu hawezi zikaacha kwenda bure kwa jambo dogo kama la jana. Nilikuhakikishia 90% tunafuzu Afcon. Na jana tumefuzu. Hatukufuzu kwa bahati mbaya kama watu wanapozani. Tumefuzu kwa ajili ya ubora. Ligi ya Bongo, brother. Ligi ya Bongo iko nafasi ya 6 bani Afrika. Yaani katika nchi zote ambao zipo karibia nchi 54 na nchi 2 ambazo mpaka sasa hivi hajapata uhuru wakina Polisano wenzake. Ligi ya Bongo iko nafasi ya 6. Yaani katika mataifa 6 bora bani Afrika ligi yao bora Tanzania imo. Unaelewa sijui? Tunashindaje kwenda Afcon? Ndio maana tukasema kwa mujibu wa ligi yetu na ubora na wachezaji ambao wanatoka katika ligi bora. Tuna kila sababu, tuna nia na tuna uwezo wa kwenda Afcon. Algeria kawadunda wote wale. Katudunda nyumbani, kamdunda Uganda nyumbani, Nigeria nyumbani ugenini, nyumbani ugenini. Lakini kwa Tanzania kwa kwama. Yaani tumepata matokeo ugenini. Kwama kiwa kwake. Sikiliza. So yeye tu hata Uganda kwa kwama, yani Uganda tunamdunda kwake. Yule tunaenda kumzuia kwake. Sio kumzuia kwake kitu na pila kubwa mno. Yaani Malezi anaikuwa kifuani na baka atembei. Unalewa sijui? Katikati kiungo punda Mzamili Yasini. Anafanya zile kazi zake za kipunda punda zile za kukaba. Unamuona kabisa huyu kiungo punda anafanya kazi zake. Mbele unamuona kabisa Clement Mzinze sijui. Didier Drogba. Muda wote nimekuambia ndio mchezaji ambaye mwenye nishati kubwa, mwenye kasi. Ambao tunasema huyu ndio mchezaji ambaye atakuja kubeba Taifa Stars. Jana kaonesha kocha mpaka dakika 70 anamwamini mzigo namba 9 simama mbele John Bako kaa benchi. Unaniwa sijui Samata brother haupo, mimi inabeba ile jukumu kwa taifa langu. Yani maji ya bendera ameyabeba, wale mabeki wale watatu wote wa nyuma walikuwa shinda kupanda kwa ajili mwamba Clement Mzize, baadaye anasaidiwa na Kibu Nenga pembeni last man. Umeelewa sijui? Yani wanafanya zile kazi za kitaifa. Unajua ukipewa kazi ya kitaifa fanya jambo la kitaifa. Yaani jana watu wamefanya jambo la kitaifa. Sasa wale ambao na mimi niko nasema usiku na mchana timu ya taifa tufuzu. Tusipofuzu manake wale wachambuzi uchwala, mawakala wa kishetani, mawakala wa wachezaji wangetutukana sana. Leo wote wale ambao walimponda kocha wa timu ya taifa, wote leo wameziba mdomo, wameziba macho na masikio, wanasifia. Yaani niwaambie wangekutakiwa na masikio makubwa kuliko kuwa na mdomo mkubwa. Sasa walikuwa na mdomo mkubwa wala chambuzi kuliko masikio makubwa. Kocha amekaa darasani, amesoma, professional anafahamu kulingana na mahitaji ya timu. Tunahitaji wachezaji wa aina gani wa kwanza kwenda kutuvusha sisi kutoka hapa kwenda taifa lingine. Ndio maana kocha amechukua wachezaji, watu wakalalamika. Wakamwambia huyu astahili katika kikosi changu. Nina wachezaji ambao wana experience, wana exposure ambao watabeba ili taifa. Unamuona kabisa shavu la kulia anza Dickson Jobu. Unanielewa sijui? Katikati unamuona Baka Mwamba. Si umeelewa? Waziri kabisa mzee kutoka Zanzibar. Unamuona captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 3 unamuona kabisa Mwamba Trashota Dennis. Brother. Unanielewa sijui? Yaani katikati anamchukua Sospita Banyana anamweka kati, afu anamweka Mzamili Yasini. Yaani unaweka zile beki tatu za kati zinalindwa na viungo ambao wenye uwezo mkubwa. Yaani bahati mbaya nyinyi mnaweza kuona kama jeje kwa kutushambulia tu. Wakifika katika ile zile beki wanapoteana. Huo ndio ubora wa ligi ya Tanzania. Huo ndio ubora wa timu ya taifa. Na ubora huo kwa 80% wamepata experience na exposure baada ya Yanga kucheza finali. Unajua Yanga vocheza finali, taifa kama taifa tumefaidika na mambo mengi. Wachezaji wamekuwa na nishati, wachezaji hawana uoga, ndio maana wachezaji muda wote kwa tamani mechi. Yaani unamuona kabisa yani Kibu Dennis au unamuona kabisa Clement Mzize, sio? Aogopi kupishana mabeki ambao wanacheza Ulaya. Unamuona kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto amuogopi striker, anamweka na mtuliza kwa sababu ana experience na exposure. Lakini miaka ya nyuma wachezaji hawana experience. Vilabu vya Tanzania haviendi kucheza huko kufika mbali. Walikuwa wanapata uoga, lakini mchezaji leo hana uoga. Na kwa Shia kama msimu huu uliopita Dang Africa amecheza finali na ubora huo huo. Na kwa kishia Tanzania 2024 pale Vekos tutacheza na finali kwa sababu wachezaji hawana uoga.